wasikize. Sasa hii tunafanya uchaguzi itakuwa siku moja, na baada ya hiyo siku moja kuna kuishi na kuendelesha maisha. Na mimi nataka kuwapongeza wananchi wa kaunti hii wote, wafuasi wa Jubilee na pia wafuasi wa NASA, kwa sababu tulikubaliana siasa zetu tutafanya kwa amani. Na mimi kama governor, mimi nafurahi sana kwa sababu leo hii baada ya uchaguzi kaunti ya Uasin Gishu tumedumisha amani. Wananchi wamerejelea biashara zao, wakulima wamerejea maneno ya wakulima, mahasla wamerudi kwa aso. Na kando na labda vile wengine walikuwa nafikiri, kuna wengi nje ya kaunti hii mara mingi wamekuwa kifikiria ati oo, sijui baada ya uchaguzi Uasin Gishu itakuwa namna gani, sijui temperature imepanda. Hata nyinyi watu waandisha habari ndio mlikuwa mnaandikanga ati temperature imepanda. Na tukawaambia labda ni temperature ya armyworms. Tunashukuru Mungu pia armyworms ilikwisha. Na siasa ya hapa ni siasa moto. It is competitive politics. But that does not mean wananchi wako na chuki wao kwa wenyewe. Nafikiri hii ndio kaunti ambaye sisi tumejifunza kutokana na yale mambo ya awali. Na kwa hivyo wananchi wa hapa wanajua faida ya kuwa na amani kuliko sehemu zote za taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru wananchi wote wa kaunti hii kwa kudumisha amani. Na hivyo ndivyo tunataka kwenda mbele. Na mimi kama governor ambaye amechaguliwa na wananchi, wale walinichagua, wale hawakunichagua, sisi zote sasa tunaungana, tunaendesha mambo ya kupeleka kaunti mbele. Leo hii pia mimi nataka kushukuru, tumetoka wadi ya Caps House. Na hiyo ndio wadi kwanza wameonyesha umaarufu, kwa sababu tumekuwa kule kwa mheshimiwa MC ambaye amechaguliwa. Na wale wote walishindwa pamoja na wale walikuwa kwa NASA, walikuwa kwa ODM, walikuwa sijui kwa Ford Kenya, wale walikuwa wameshindwa kwa Jubilee, wote walikuwa pale kusherehekea ushindi wa ule MC amechaguliwa Caps House, na wote wameahidi ya kuwa watafanya kazi kwa pamoja. Nafikiri hawa wameonyesha mwongozo bora ambao sisi zote sasa kama viongozi tunataka kufuata ili tuhakikishe kaunti yetu imeenda mbele. Kwa hivyo mimi nataka kuomba Wakenya wenzetu kwa zile sehemu ambazo labda iko matatizo kidogo kama Kisumu na wapi, tuwaambie watulie, uchaguzi imeisha. Na kwa kweli bila hata kupita kando kando, hii Jubilee ilishinda. Hii hata mtu akisema nini, jamani, hii tulishinda. Na nasema hivyo kwa nini? Tazama mwaka wa 2013. Sisi hatukuwa na mbunge hata mmoja wa Jubilee the whole of Western Province. Hatukuwa na mjumbe ya Jubilee kule Coast. Kule Kisii hatukuwa na mjumbe ya Jubilee. Kule Ukambani hatukuwa na mjumbe wa Jubilee. Leo hii Kakamega County ambaye ni ngome ya NASA, tulikuwa na wabunge wanne wamechaguliwa kwa tikiti ya Jubilee. Bungoma County, ingawa tulipoteza kiti ya governor, na mimi nasikitika sana kwa kupoteza rafiki yangu Lusaka kwa hii kinyang'anyiro ya siasa, tulipata wabunge wanne kule Bungoma. Ukienda Kisii tulipata wabunge. Ukienda kule Pwani pia tulipata wabunge mmoja. County ya Lamu yote kwanza Jubilee ilifagia kuanzia governor mpaka wabunge. Ukienda kule Ukambani tulipata. Hizo kura ambazo wabunge walipigiwa kule, pia hizo kura zilipigiwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mimi nasema hapa na nasimama hapa kupongeza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Naibu ya Rais kwa kuchaguliwa tano tena, na pia Mandago kwa kuchaguliwa tano tena. Na pia mimi naambia wale watu wa NASA, asanteni bwana. Kama Mungu asema Mandago tibim, labda singekuwa heria. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wa relax. Hata mimi Mungu kwa serikali nitaangalia maslahi yao. Tutaangalia maslahi ya hiyo watu. Lakini wale wa hapa wasingishwe, hao hawana shida. Baba mkubwa hakupata, lakini baba mdogo ya area alipata. Kwa hivyo hata hawa area hii hawa tashiba. Kwa sababu tutafanya kazi na wananchi wa kaunti wote bila kusingatia ni chama gani ule alikuwa ama ni chama gani. Na mimi najua Jubilee kwa uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hapo awali tayari alishathibitisha kuwa yeye ni mtu akishachaguliwa anafanya kazi sehemu zote za Kenya. Sababu ya Jubilee kuchaguliwa na kupigiwa kura hata kwa ngome za NASA ni kwa sababu ya ile kazi serikali ya Jubilee ilifanya. Ukiangalia katika kila kaunti kuna barabara ambayo serikali ya Jubilee ilikuwa inaweka lami. Kwa hivyo wale wananchi ambao wanafuatilia maneno ya maendeleo pia hawa waliwaza na kuwazua na wakasema, kama hii serikali walitufanyia hivi na tu kuwapigia kura, waje raundi tuwapigie kura, labda hata watakuja kuongeza zaidi. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta, Wakenya wote watahudumiwa kwa usawa,
na hiyo sisi tunataka ndio serikali yetu na county na taifa la Kenya iweze kwenda mbele. Mimi napongeza wa Kenya kwa sababu hata ingawa tumekuwa na furugu kidogo hapa na pale, by and large hizi uchaguzi zimekuwa wa huru na haki, na inchi nyingi za kimataifa na pia katika inchi ya Afrika walikuwa natazama Kenya, je, hii uchaguzi wa Kenya utaenda vipi? Na mimi nafurahi kwa sababu ukiangalia zile risala za Heri Njema ambazo zinapokelewa zimetoka zote katika taifa mataifa ya Afrika na pia kutoka taifa zingine za nje. Na wale ambao walikuwa wanachunguza jinsi kura zilikuwa zinapigwa, wale international observers, wote wao wamekubaliana na IEBC ya kuwa hii uchaguzi ilifanywa kwa huru na kwa haki. Ile sasa mimi ndaomba IEBC, they have another 5 years to prepare for the next election. We've seen that if we can automate this process of voting, it can be as efficient and effective as possible. The process of voter identification was automated. Lakini the voting process, ilikuwa ile mambo ya zamani ya kuenda kumark. We hope now that there are 5 years to prepare. By 2022, we want to do electronic voting, and there will be electronic tallying, and there will be minimum human interface in that electioneering process. We must also make steps as a country. We are a country that is covered almost 90% with fiber. And we don't see any reason why we should not make progress as a country in terms of adopting technology to use in our daily functions. As a county, that is why we are also struggling to make sure we are automating our revenue process so that we are able to pay for your licenses from wherever you are. We really want to encourage government agencies, including ourselves in counties, that we adopt the use of technology to make things efficient and transparent. With technology, there can be very, very little minimum interference, unless really somebody has sat down and really planned to interfere. But by and large, technology resolves most of the things ambaye ingetuletea matatizo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia asanteni. Na nyinyi pia watu ya magazeti na TV na radio, round hii ya Mungu tuangusha. Leo muliweka story balance. Ngawa najua watu wengine hapa walikunywa maziwa, it's not a bad idea. After all, kwani nani angekunywa hiyo maziwa? It was available kukunywa. Si ndio? Na hiyo hakuna makosa, kwani ilikuwa ya nani? Unajua maziwa ya siasa hainanga dhambi. Wewe ulikunywa mandago, ulikunywa